Naam, Ulinzi Starlets walihifadhi taji la FKF Women's Cup baada ya kutoa ushindi mabao mawili kwa moja dhidi ya Kibera Sako. Sasa mwanahabari mwenzangu Ivy Terry ambaye alikuwa anafuatilia mchuano huo hapo jana mbashara alizungumza na wakufunzi wawili na wadau wasemaje soka ya kina dada hapa nchini ikoje? Je, iko sawa? Iko na changamoto? Na iwapo kuna changamoto, suluhu zitapatikana wapi? Hii hapa taarifa ya Ivy Terry ambayo sasa ndio anatufungulia jamvi la makala zile za viwanjani kwa siku ya leo. Na asante sana Hassan Juma, niko hapa katika uga wa Police Sako, mahali ambapo finali ya kombe la FKF kwa wanawake imekamilika. Ulinzi Starlets sasa ndio mabingwa kwa mara ya tatu mfululizo. Wameweza kubwaga Kibera Soka Ladies kwa mabao mawili kwa moja. Mechi iliandaliwa hapa kuanzia mida saa nane, na bila kupoteza wakati wacha nizungumze na kocha ambaye amekuwa akisaidia timu ya Ulinzi Starlets mpaka wamepata ushindi. Karibu sana kocha. Umekuwa na wasichana, ukikuja kwenye finali ulikuwa unatarajia kushinda? Kila mtu akienda finali anatarajia kushinda, na tulikuwa tumejipanga ya kutosha, tulikuwa tumefanya enough preparation. I think it was not first time for our ladies, for our girls to be in the finals. It is our third time, so nilikuwa najua wako na that experience, wanajua what they need in the finals and what they need to do. So we had enough preparation, na nawashukuru because tumepata win. Coach, mara umeshinda mara tatu mfululizo, pengine siri ni gani? Sometimes kucheza knockout stages ni tofauti sana na league, but kitu naweza sema ni neema zake Mwenyezi Mungu. Ningependa kumshukuru, siwezi sema we are the best than others, but ni neema zake Mwenyezi Mungu. Ukiangalia katika zile dakika za lala salama kwenye mchezo huu, Kibera Soka Ladies walionekana kama walikuwa wanaweza kuamuka. Uliweza kufanya nini kuongelesha wasichana wako wakaweza kuhakikisha kwamba hawapotezi ushindi ule? Walimanage, na nafikiria coach wao alimanage second half. Ali bring up Robbie, of which is a good player, mwenye alimanage ku destroy our midfield, but tukamanage, but I think walikuwa nataka win, so I expect that pressure walazima wangetuletea because we are leading 2-0 first half. Nilikuwa najua second half wata bring that pressure, so I already prepared our players wakuwe ready for that pressure, na tumemanage. It is part of game. Wakati timu ina lead, wakati ingine iko chini, it is, you expect that pressure. Soka ya wanawake nchini haijapewa kipaumbele kabisa, kocha. Pengine wewe kama kocha ambaye una coach timu ya wanawake, unaweza kuongelea nini kuhusu soka ya wanawake nchini? Kitu naweza sema, kwanza soka ya wanawake, maybe nafikiria ukiangalia sponsorship, ukiangalia wengine wamekuwa na Mozart Cup, sisi hatujakuwa, but the ladies are doing well. Ukiangalia sahi, for the first time tumequalify World Cup through the ladies, so nafikiria it is high time now for the government and the federation to invest a lot in this ladies football, because they have shown their potential, they have shown the potential they can make it. And I believe not only the under 17, even the senior team and the under 20s, they'll do a marvelous job, but through getting a good support. Wewe kama kocha wanawake, pengine zungumzia tu changamoto ambazo wanawake wanakumbana nazo, na hata pia wewe kama kocha. Me, most of the challenges zile tumepatana nazo, especially in the league, ni kwamba we lack sponsorship. Most of the teams are straining. Not most of the teams, all the teams they are straining. Now, I think the best thing we can have and the federation can do for these ladies ni to get a able sponsor who can chip in and sponsor the women's league. The same, ukiangalia wanaume, they have sponsorship from Azam, from KBC, from what, work on a lot of sponsorship. So if they can do the same to the ladies football, we expect a lot. Asante sana kocha, hongera na nakutakia kila la heri. Sawa, nimeshukuru, kikombe ni yetu, tumechukua permanently, waende wanunue ingine. Sawa kocha. Asante, nimeshukuru. Bila kupoteza wakati, wacha pia nizungumze na dada mmoja hapa, ni mchezaji wa Ulinzi Starlets, na pia alikuwa kwa shughuli, alipiga shughuli nzuri, akaweza kufunga bao. Pengine anza na kujitambulisha jina lako, na karibu kwenye zilizala viwanjani. Naitwa Linda Kiara. Linda, tueleze wakati ulipokuja kwenye mchezo, ulikuwa unatarajia mtatinga ushindi wa leo?
Eh, tulikuwa tunatarajia juu tulikuwa tumejiprepare fiti. Wewe kama baadhi ya wafungaji wa mabao siku ya leo na mmechukua kikombe kwa mara ya tatu, unajihisi vipi? Najihisi poa kwa champagne na kwa champagne tena for the third time. Na tulikuja kama tumejistay cup tukisema lazima turudishe cup. Naam, waliomaliza katika nafasi ya pili ni Kibera Soccer Ladies, na bila kupoteza wakati tazungumza na kocha ambaye yuko hapa tueleze tu. Pengine kocha, ujambo, anza na kujitambulisha jina lako. Tueleze hali leo vipi? Kwa majina Ramadhan Vijago. Hali ya kuwa nzuri sana kwa sababu tumepoteza, lakini hatujapoteza, kuna kitu tumejifunza, so tunataka kurekebisha hizo makosa tumefanya na tutatarajia tutakuwa washindi msimu ujao. Pengine makosa yapi ambayo yalichangia mkaweza kupoteza ushindi wa leo? Kwa sababu katika kipindi cha pili niliona wasichana wako walikuwa wanalemea sana Ulinzi Starlet. Ingawaje mabao yalikuwa yanakuja, lakini waliwalemea kwa zaidi. Kipindi ya kwanza walikuwa na uoga ukianza, so kurudi kwa mapumziko tukaongelesha, tukamwambia hakuna kitu ngumu, tunaweza overcome, na walijaribu. Kuona sasa kipindi ya pili wamecheza poa. Kuangalia timu yangu, wengi ndio wamecheza Premier League mara ya kwanza. Nikaona kama watu wa 9. Mtu wawili pekee wamekuwa wakicheza Premier League. So sisi tumetoka kwa daraja la chini, tumepanda na tumefika finali, tumepambana namba 4 na iko sawa. Tutapambana najua. Pengine kocha, zungumzia msimu wako katika ligi kuu ya wanawake nchini, na sasa umefika katika nafasi ya 4, umemaliza katika nafasi ya 2 kombe la FKF. Wewe kama kocha unajihisi vipi, na pengine msimu wako umekuaje tu? Okay, lengo letu ilikuwa ni tufike finali na tulifika, cause ya mwaka uliopita tulitoka namba 3. So ilikuwa tufika tu finali alafu tujipange. So kwa ligi pia ilikuwa tumaliza top 5 tukamaliza number 4. So kuna dalili na mwaka ujao tunakuja kubeba kikombe. Hiyo ni hakika, tunaweza kuhakikishia watu. Kumpoteza Maximilian Robi pengine kulichangia kwa matokeo ambayo umepata leo. Yeah, Maximilian Robi ndiye alikuwa game changer, lakini aliumia. Basi na bado tujipange be. Kawaida tu tukajaribu tunaweza tukapoteza. Na hoja nzuri tu kutoka kwa kocha wa Kibera Soccer Ladies Ramadhan Vijago. Tuko hapa katika uga wa Police Sacco, mahali ambapo Ulinzi Starlet wamenyakua ushindi huko mara tatu. Na baada ya kunyakua ushindi wa taji hili la FKF kwa mara tatu, sasa wameapa kuhamisha makali yao kuelekea kwenye ligi kuu ya soka ya wanawake nchini. Kutoka uga wa Police Sacco, jina langu ni Ivy Terry, naregesha kwako studioni. Asante sana Ivy Terry, bila shaka akupigia ndio kufunza yao, sio?